kinara Wanasa Raila Odinga iliyofanya mkutano na maafisa wa tume ya upatanisho ya nchi Ethiopia ambao wako ziarani humu nchini kujifunza jinsi ya kukabiliana na dhuluma za kihistoria. Wakiongozwa na balozi wa Ethiopia humu nchini Dina Mufti, amesema kuwa maafisa hawa wamepokea mafunzo kutoka idara mbalimbali. The Ethiopian Peace Reconciliation Commission, which we call it in Ethiopia the National Reconciliation Commission, has been in Nairobi for the past 3 days. They have gone through experience sharing meeting with various stakeholders in the capital. Today we were honored to be received by His Excellency Raila Amolo Odinga, who is a good friend of Ethiopia as well. He has really shed light on how the Kenyan TGRC has gone through and the Kenyan experience of the democratization process as whole. Raila Odinga amesema kuwa kama taifa wako tayari kuwafunza maafisa hawa yote wanayotaka kujifunza. Vile vile kinara wa ODM amepata fursa ya kujadili na maafisa hawa matukio ya tangu jadi ya taifa la Kenya. They have come to learn from our experience, from borrow from our experiences, how we have handled our matters in this country, and to I've been able to share with them our historical experience as a country, how we set up a Truth, Justice and Reconciliation Commission that went around the country, interviewed the people, and came up with the recommendations and a report, what we call the TGRC report, which is now pending for implementation. As you know, that Ethiopia itself has gone through some very turbulent periods, and right now it's in transition to democracy. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Moturi.